Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wangu popote pale ulipo, ninapenda nikukaribisha sana katika kipindi hiki kizuri ambacho kinakujia kupitia NYTV, channel pendwa kabisa inayokuhabarisha kwa mambo mbalimbali ya kiroho na mambo ya kimwili hapa nchini Tanzania. Asante sana kwa kuendelea kufuatana nasi katika vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukikuletea kupitia NYTV. Niko hapa kukushukuru sana kwa support yako. Vile umelike, umefollow, umesubscribe na umeshare na watu wengine habari hizi njema kupitia NYTV. Na nakutia moyo kwa wewe ambaye bado hujafanya, basi kufanya hivyo, na huo utumishi wako Mungu akakubariki kupitia utumishi huo katika jina la Yesu Kristo. Ninayesema nawe wakati huu ninaitwa Hannington Kabuta, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, ushirika wa Dar es Salaam Pentecostal Assembly. Kanisa letu liko hapa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, maeneo ya Goba. Mimi Kabuta nimeoa, mke wangu anaitwa Loveness, na Mungu ametupa watoto kadhaa mpaka sasa. Karibu sana uabudu pamoja nasi. Ratiba zetu za ibada ni hizo nazoziona zinapita hapo chini. Tuna ibada Jumatano saa 10, tuna ibada Ijumaa saa 10, tuna ibada Jumapili asubuhi, tunazo ibada 2, unachagua moja. Lakini Jumapili jioni pia tuna ibada nzuri ya maombi na maombezi, na hapa kanisani tumezoea kuita ibada ya washindi. Na namba zetu za simu ni hizo hapo zinazopita kwenye screen. Ninamshukuru Mungu kwa watu kadhaa ambao wameendelea kufika kanisani kupitia NYTV. Lakini asante sana kwa wewe ambao umekuwa ukiwasiliana na mimi kupitia namba zangu. Na nataka niwaambie, kila mtu anayetuma message, kila mtu anayepiga simu, anayeeleza uhitaji wake na kutoa any comment, tunaichukulia kwa mtazamo chanya na tutakufikia hapo ulipo, na Mungu akubariki sana. Leo naomba nikuletee neno zuri sana kutoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Nimekuwa nikikuletea jumbe mbalimbali ambazo zinaamsha moyo wako katika utumishi, na mara nyingi nimekuwa nikikuletea kwa dakika 30 mpaka 40. Na sasa kuanzia leo kwa Ijumaa 4 mfululizo nitakuwa nikileta makala kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ambapo nataka nifanye muktasari wa kitabu hiki. Na kwa kuwa kwa wiki 4 mfululizo kwa vipindi 4 vinavyokujia kila Ijumaa, nitakuwa nikikuletea kutoka katika kitabu hiki. Leo ninaona bora nifanye muktasari wa kwanza wa kitabu hiki. Nitafanya kukitambulisha kitabu hiki ili tupate kujifunza mambo yaliyopo katika kitabu hiki, na Mungu akubariki. Andiko letu la msingi litakalotupa kuanza somo letu ni kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 1 mpaka ule wa 5. Matendo ya Mitume ule mstari wa sura ya 1 mstari wa 1 mpaka ule wa 5. Biblia inasema maneno haya: kitabu kile cha kwanza nalikiandika, Teofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliyowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi, baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Na hilo ndilo neno la Bwana. Pendwa mtazamaji wangu, leo ninataka nitoe utangulizi tu wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, na nitazungumza mambo machache kwa dakika hizi 30 yanayohusiana na utangulizi wangu wa hiki kitabu.
ili nitakapoendelea kwenye hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya 4 na kadhalika, wote tuwe katika ukurasa mmoja. Ninakushukuru sana na Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatana pamoja nami. Nimesoma katika sura ya kwanza Matendo ya Mitume, ule mstari wa 1 mpaka wa 5. Anasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Alafu anasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliyowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Pendwa mtazamaji wangu, kitabu cha Matendo ya Mitume ni moja ya kitabu kilichoko katika Agano Jipya. Tunagawanya Agano Jipya katika sehemu kubwa 5. Tuna vitabu vya Injili, yaani kitabu kile cha Mathayo, kitabu kile cha Marko, kitabu kile cha Luka na kitabu kile cha Yohana. Alafu pia tuna kundi la pili, kitabu kile cha historia ambacho ni Matendo ya Mitume. Tunaenda kwenye kundi la 3, ni nyaraka za Mtume Paulo, kuanzia kile kitabu cha Warumi mpaka kule mbele. Mwisho kwenye nyaraka tuna nyaraka za wengine ambalo ni kundi la 4, na tunamalizia la 5 na la mwisho kundi la vitabu vya unabii au kinabii, ambapo kipo kimoja cha ufunuo wa Yohana. Leo nimekuletea makala kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Swali linakuja, je, tunaweza kujifunza theolojia kutoka katika kitabu cha historia? Jibu ni ndio, tunaweza na inawezekana sana, kwa sababu historia haiji tu kwa lengo la kutueleza mambo yaliyojiri, bali historia pia inaletwa kwa lengo la kutufundisha. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Biblia inasema, na yale mambo yaliyowapata baba zetu yameandikwa katika kitabu ili kuwa fundisho kwa watu wa zama hizi. Kwa hiyo historia ina tabia ya kutueleza aliyopita, ndio, lakini pia tunajua wakati ulioko na tunafanya maamuzi kwa wakati ujao au kule tunapoelekea. Sasa kwa muktadha huo, kama historia inatueleza aliyopita, kama historia inatukumbusha tulipo leo, na ina uwezo wa kutupa nafasi tuamue juu ya kule tunapotaka kwenda, hata katika theolojia, historia ina nafasi bora sana ya kutuelewesha yale mambo tunayopaswa kujifunza. Na mimi nataka nikwambie, katika majuma haya 4, katika Ijumaa hizi 4, kuna mambo ya msingi yatakayobadilisha maisha yako. Kuna mambo ya msingi yatakayoleta tumaini la pekee. Kuna mambo ya msingi yatakayoleta mwanzo mpya kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Na maadamu umefungulia NYTV, na maadamu uko pamoja na mimi hapa, na maadamu umenipa nusu saa ya kusema na wewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, maisha yako hayatabaki kama yalivyo, katika jina la Yesu. Utumishi wako utabadilika, wito wako utachukua sura nyingine, wokovu wako utapata hamasa mpya, katika jina la Yesu. Utapata uzima na uponyaji. Yule Mungu aliyewatumia mitume kwa nyakati zao yuko katika madhabahu ya NYTV hata sasa, naye atakugusa katika jina la Yesu. Nami naachilia uweza usio wa kawaida juu yako, nami naachilia nguvu zisizo za kawaida juu yako, katika jina la Yesu. Sema tena amen, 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 amen. Jina la kitabu cha Matendo ya Mitume. Nitaanza kuzungumza mambo 3 au 4 siku ya leo. Jambo la kwanza, nitakueleza juu ya jina hili. Jambo la pili, nitakueleza juu ya mwandishi.
Jambo la tatu, nitakueleza tarehe ya uandishi wake, lakini pia nitakukumbusha jambo la 4 au la mwisho, kama muda utakuwa na ruhusu, umuhimu wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Na kwa kuwa kanisa la Tanzania tunaelekea katika majira ya uamsho, hii ni ajenda iliyoko kwa Wapentekosti wengi hapa Tanzania kwa sasa. Unapotembelea makanisa kama ya TAG, tuna mpango mkakati wa pili unaosema tunautaka uamsho. Unapoenda kwa kanisa kama la FPCT, PAG, PEFA, PHM na makanisa mengine mazuri ambayo yanahubiri injili ya kweli, wote kwa pamoja ukichunguza kwa kina, ajenda yao ni uamsho. Na kitabu hiki ni kitabu cha majira, ni kitabu cha nyakati, kitakachotusaidia kufikia katika lengo letu. Na jambo la kwanza kabisa ni kuhusu jina la kitabu hiki. Kitabu hiki kinaitwa Matendo ya Mitume, sio kwa sababu kinataka kuwatukuza mitume, hapana. Kinaitwa Matendo ya Mitume kwa sababu ya yale mambo ambayo mitume waliyafanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Narudia tena, kitabu cha Matendo ya Mitume kimeitwa hivyo, jina hilo Matendo ya Mitume, kwa sababu ya yale mambo ambayo mitume waliweza kuyafanya kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Pendwa mtazamaji wangu, nataka nikukumbushe nyuma, Mungu alituletea Biblia kwa uandishi akiwatumia watu kama 40 waliotumia kipindi cha kama miaka 1600 kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana. Na vitabu hivi wakati vimeandikwa havikuwa na majina kwa maana titles, wala havikuwa na sura, wala havikuwa na mistari. Ni vitu ambavyo vimekuja kuwekwa baadaye. Sasa kitabu cha Matendo ya Mitume alikiandika Luka akimwelekezea mtu mmoja anaitwa Theofilo, na aliandika wakati ule ambapo hakukipa kitabu hiki jina ambalo tunalo siku ya leo, yani Matendo ya Mitume. Lakini katika karne ile ya pili, mnamo mwaka 150 baada ya Kristo, walikaa wanateolojia, watu nguli katika mambo ya imani, ambao Mungu aliwapaka mafuta kwa kazi hiyo. Wakasema makala hii ya kiroho, kitabu hiki cha kiroho kilichovuviwa, kipewe jina la Matendo ya Mitume ili kiweze kukidhi mahitaji yaliyoko kwa wakati ule. Na ndipo ambapo jina hilo limeshika hata mpaka na leo. Na napenda nikukumbushe tu ya kwamba majina ya Biblia yametolewa kulingana aidha na mwandishi au waandikiwa au maudhui ya kitabu husika. Mfano, unaposoma kitabu kama vile Mwanzo, kimeitwa Mwanzo kwa sababu ni kitabu kinachoonyesha mianzo ya mambo, mwanzo wa dunia, mwanzo wa wanadamu, mwanzo wa viumbe. Unaposoma kitabu kama vile Kutoka, kimeitwa Kutoka kwa sababu kinaonyesha wana wa Israeli wakitoka Misri kuelekea kwenye nchi ya Kanaani. Unapozungumza kwa habari ya kitabu kama vile Hesabu, kimeitwa Hesabu kwa sababu kinaonyesha sensa ya wana wa Israeli. Kumbukumbu la Torati, the second giving of the law, Musa anawakumbusha Torati aliyowaambia mwanzo. Kwa hiyo majina ya vitabu vya Biblia yametolewa aidha kwa kufuata maudhui au masomo au wazo mama lililoko kwenye kitabu husika, au kwa kufuata walioandikiwa kama vile Wakorinto, Wagalatia, kama vile Waebrania, kama vile Warumi na kadhalika, au Theofilo, wale waandikiwa, the recipients. Lakini pamoja na hayo, wakati mwingine pia majina ya vitabu vya Biblia yametolewa kulingana na waandishi wake. Mfano, waraka wa Yuda kwa watu wote, Yuda ndiyo mwandishi wa ule waraka. Lakini unakuja waraka wa Petro, wa kwanza na wa pili, Petro ndiyo mwandishi wa ule waraka. Pendwa mtazamaji wangu, kuna mambo mengi ya kujifunza ambayo ningetamani uweze kufika kanisani. Tuko hapa Goba Tegeta A, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kuna mambo mengi sana ambayo utapata kujifunza utakapokuja, na Mungu akubariki sana. Sema tena amen.
Sema tena amen. Na Mungu akubariki sana. Nataka nizungumze sasa jambo la pili. La kwanza tumezungumza juu ya jina. Kimeitwa Matendo ya Mitume kwa sababu kinaonyesha mambo ambayo mitume waliyafanya kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu akiwa juu ya mtu ana uwezo wa kugeuza utu wake, ana uwezo wa kugeuza mtazamo wake, ana uwezo wa kugeuza uweza wake, ana uwezo wa kumfanya mtu mwingine. Kitabu kile cha Samueli kinasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Na mimi nakuombea hivyo katika jina la Yesu. Mungu akayageuze maisha yako, akaugeuze utumishi wako, akageuze mtazamo wako, akageuze vipaumbele vyako, akageuze kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Na kama hawa watu waliweza kufanya mambo mazito kupitia uweza wa Roho Mtakatifu, na wewe pia unaweza. Na kutia moyo, usijidharau, usijishushe, usijione haufai. Mungu yupo na wewe, neema ya Kristo ipo na wewe. Mungu anaweza kukusaidia ukaenda mbali zaidi katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, nataka nizungumze juu ya mwandishi. Mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Luka. Luka ndiyo aliandika kitabu hiki. Luka alikuwa nani? Luka alikuwa tabibu, kwa maana ya daktari. Alikuwa ni tabibu kabisa, mtaalamu wa afya ambaye alikuwa anashughulika na afya za watu. Lakini Luka pia alikuwa mwanatheolojia, alikuwa pia mwinjilisti, alikuwa mwanahistoria, alikuwa mwandishi mzuri, alikuwa mtafiti, a researcher. Na huyu ndio mtu ambaye Mungu alimtumia kuandika kitabu hiki. Tunajifunza nini hapa kwa habari ya Luka? Nataka uangalie maisha haya. Alikuwa tabibu, alikuwa mwanahistoria, alikuwa mwinjilisti, alikuwa mtafiti, a researcher, alikuwa a traveler. Huyu Luka tunajaribu kumwangalia katika namna mbalimbali, lakini zaidi ya yote Luka ambaye tunamwangalia hakuwa Myahudi. Mungu alitumia Wayahudi kuandika Biblia, na Kiebrania kikatumika kwenye Agano la Kale na Kiyunani kikatumika kwenye Agano Jipya. Sasa katika hawa wote watu 40 walioandika, wengi wao kasoro mmoja walikuwa ni Wayahudi typical. Unapozungumza kina Musa, unapozungumza kina Petro, unapozungumza kina Paulo, walikuwa wana ile asili ya tofauti sana na Luka. Lakini Mungu akamtumia Luka katika upekee wake. Aweza kukutumia na wewe kama alimtumia Luka katika profession yake ya utabibu. Anaweza kukutumia na wewe pamoja na usomi wako, pamoja na kila kitu ulicho nacho. Kama alimtumia Luka pamoja na kuwa mwanahistoria, pamoja na kuwa na kada mbalimbali, Mungu ana haja na wewe, na amenituma kwa sauti ya upole nikwambie, anataka akutumie wewe kufikia mataifa, kufikia Tanzania, kufikia Afrika na hata ulimwengu kwa ujumla. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu ana haja na wewe, anataka akutumie. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, yeye Mungu aliyemwita Luka akamtumia kinyume na matarajio ya wengi, akakuinue na wewe katika jina la Yesu Kristo. Sema tena amen. Sema tena amen. Na Mungu akafanya jambo la tofauti kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na Luka huyu hakuandika tu kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, aliandika pia kitabu kile cha Injili ya Luka. Unaposoma katika sura ya kwanza ule mstari wa kwanza, anasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika kwako Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Kitabu kile cha kwanza kipi? Injili ya Luka. Kumbe Luka huyu mwandishi aliandika kitabu cha Injili ambacho nafahamu ni Injili ya Luka mtakatifu. Halafu tuna kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo Matendo ya Mitume ni muendelezo wa kitabu kile cha Luka. Ninachotaka uelewe ni hiki, ya kwamba Mungu yuko
kukutumia wewe. Kama alimtumia Luka, anaweza akakutumia na wewe. Kama aliwatumia mitume hawa mpaka ikaandikwa kitabu cha Matendo ya Mitume, anaweza akakutumia na wewe. Na Mungu amewekeza ndani yangu moyo wa kuinua vipawa, karama na huduma zilizoko ndani ya watu kwa makusudi haya na kutia moyo. Njoo tusemezane, njoo tuzungumze, njoo tutiane moyo. Na mimi natamani nione kipawa kilichoko ndani yako Mungu anakiinua zaidi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sema tena amen. Jambo la tatu ambalo ningependa nilizungumze wakati huu ni habari ya tarehe ya uandishi. Kitabu hiki kiliandikwa mwaka gani? Tunaweza tusijue kabisa exactly mwaka, lakini ni kati ya mwaka wa 60 mpaka 65, 60 mpaka 65 baada ya Kristo. Yaani leo ni mwaka 2026. Tunarudi mpaka mwaka 2000, mwaka 1000, mwaka wa 500, mwaka wa 100, rudi tena mpaka mwaka wa 60 kama 60. Miaka ile ndipo ambapo kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kiliandikwa. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, kujua tu kwamba kiliandikwa miaka 60 haisaidii. Kinachotakiwa tuelewe, miaka hiyo ya 60 kulikuwa kuna nini? Kitu gani kilikwepo? Wanahistoria wanatuambia miaka ya 60 baada ya Kristo kuna mateso makubwa yalikuwa yameanza kuinuka kwenye imani ya Kikristo kwa watu wacha Mungu. Wale wanaolitaja jina la Bwana walikuwa wanateswa. Of course kulikuwa kuna mateso ya kanisa, mateso ya kanisa yasiyo rasmi, kwa sababu mateso rasmi yaliyokuwa very much organized yalianzia kwenye mwaka wa 100 mpaka 313 kwa mujibu wa historia ya kanisa. Lakini tangu miaka 60 mpaka mwaka wa 100 kulikuwa na mateso yasiyo rasmi kwa wakati ule, ambayo alikuwa analeta mateso kwa kanisa. Na ndipo ambapo Mungu akamwinua Luka kuandika kitabu hiki katika zama hizo. Kwa hiyo kuelewa tu kwamba Luka aliandika miaka 60 haitakusaidia. Miaka hiyo kulikuwa kuna nini? Hali ya kisiasa ilikuwaje kwao? Hali ya uchumi ilikuwaje kwao? Hali ya kiroho ilikuwaje kwao? Hali ya kanisa kwa ujumla. Kilikuwa ni kipindi cha mwanzo, tangu Yesu ameondoka, tangu Yesu amemaliza kazi aliyokuja kuifanya ya msalaba, akawaachia kina Petro kuendeleza kazi ile. Miaka michache baadaye wakaanza kukutana na upinzani, watu wakaanza kuuawa. Akakamatwa Yakobo na Herode mtume, akauawa. Herode akamua mtume Yakobo. Wakakamatwa wote akina Petro, wakasulubiwa, wakaumizwa, wakateswa vibaya. Hicho ndicho kipindi ambacho Luka anashika kalamu, anaanza kuandika makala yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu juu yake. Anaandika katika kipindi ambacho ni mateso mazito, kipindi ambacho kina maumivu, kipindi ambacho kina huzuni kwa kanisa. Na anapoandika ana mambo anayalenga ambayo nitayaongea hapo mbele. Lakini moja ya kitu alichokuwa anaandika, huenda alikuwa anataka kuonyesha kwamba Ukristo sio kikundi cha kihuni, wala sio kusanyiko la kisiasa lenye lengo la kupindua serikali. Alitaka kuonyesha dhana nzima ya kanisa na Ukristo. Na wakati anaandika, huenda alikuwa na lengo la kumsaidia Paulo ambaye alikuwa gerezani kwa wakati ule. Huenda uandishi wake ungesaidia katika utetezi wa Paulo kwa wakati ule, wakati anaandika. Na maandiko yanatuonyesha ya kwamba akaandika makala hii ya kwanza, aliandika akapeleka kwa Teofilo, ndio ile makala ya Injili ya Luka. Akarudi mara ya pili akapeleka hii inaitwa Matendo ya Mitume, nayo haijamalizika kwa ule uandishi ambao tumeutarajia, ambao mwisho huwa inafungwa vizuri. Sasa jambo hili linaweka alam. Wanateolojia wanasema kitabu cha Matendo ya Mitume hakijafungwa, huenda kwa sababu mwandishi alikuwa anaandika katika kipindi ambacho alikuwa anawindwa sana. Ni wakati ambapo kuwa Mkristo kulimaanisha kujitoa mhanga, kuwa Mkristo kulimaanisha kujidhabihu,
Kuwa Mkristo kulimaanisha kujiweka sadaka na kuwa tayari kufa. Sasa anaandika katika kipindi hicho, kwa alikuwa anaandika huku anaogopa maisha yake asiwe hatarini. Na wakati anaandika huyu Luka akafika mahali akaishia pale alipoishia. Lakini wanateolojia wengine wanasema hiki kitabu hakijamalizika vizuri kwa sababu matendo ya kanisa bado yanaendelea. Kanisa bado liko duniani. Ukurasa huu haujaisha. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha kanisa, kinaonyesha utendaji wa kanisa. Kwa hiyo kanisa bado liko duniani, bado linaendelea, bado liko. Wewe na mimi tunapaswa kuendeleza pale kwa maisha yetu. Sura 29, sura 30, sura 31 na kadhalika, kwa aina ya maisha tunayoishi, aina ya utumishi tunaofanya na kadhalika. Na mimi niko hapa kukutia moyo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba neema ya Kristo Yesu ikakutunze, ikakuhifadhi, ikakukumbatie, na Mungu akafanya kitu cha tofauti ndani yako katika jina la Yesu. Nimalize sasa kwa kutaja makusudi ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Napomaliza leo kuweka muktasari wa somo hili, nataka kwa dakika kama 5 mpaka 8 nikutajie makusudi ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Kusudi la kwanza, mpendwa mtazamaji wangu, asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, ni kuonyesha daraja kati ya nyaraka za Paulo na Injili. Nilisema awali, Matendo ya Mitume ni kitabu cha historia. Mbele yake kuna vitabu vya Injili, nyuma yake kuna vitabu vya nyaraka. Sasa ili vitabu hivi viweze kuunganishwa vizuri, unahitaji Matendo ya Mitume. Kwa Matendo ya Mitume ni daraja kati ya Injili na barua za Paulo. Injili na barua za Paulo. Unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona jinsi ambavyo Paulo alianzisha makanisa kama vile ya Galatia, Tesalonike, wa Korinto, Efeso, Filipi pamoja na Kolosai. Na vile vile tunaona Matendo ya Mitume huwatambulisha watu muhimu kama vile Timotheo na Tito, ambapo baadaye katika Agano Jipya tunasoma nyaraka kwa makanisa haya na watu hawa waliotajwa. Kwa hiyo Matendo ya Mitume ni kitabu kinachotupa maelezo ya ziada kuhusu barua za Paulo. Ni kitabu muhimu sana kinachoziba huu ufa baina ya Injili pamoja na nyaraka. Lakini kusudi la pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume ni kufuatilia ukuaji wa kanisa, kanisa linavyokuwa. Matendo ya Mitume ni kitabu kinachoonyesha kanisa limetoka wapi, liko wapi. Tunaona kanisa linavyokuwa katika nyanja zote. Kanisa linakuwa kiidadi, kanisa linakuwa kijiografia, kanisa linakuwa kijamii, kanisa linakuwa katika hali ya kiteolojia. Tunaona ukuaji wa kanisa. Pendwa mtazamaji wangu, huenda wewe ni kiongozi katika kanisa lako, na wewe una mchango chanya katika ukuaji wa kanisa lililopo kwako. Nataka nikutie moyo, soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Nataka nikutie moyo, jaribu kukielewa kitabu cha Matendo ya Mitume. Kina siri nzito, kinaeleza vile kanisa linapaswa kukua. Tunaona kanisa linakuwa kiidadi. Watu wanatoka 120, wanaokoka watu 3000, wanaenda 120 tena 3120. Baadaye tunaona watu 5000 katika ile sura ya 3 na ya 4. Baadaye tunaona maandiko yanasema na watu wengi wakazidi kuokoka, wanaume kwa wanawake, watu wa aina mbalimbali, wote wakimjia Bwana. Lakini tunaona kanisa linakuwa kijamii, social growth, yani watu wa aina mbalimbali wanaongezeka, Wayahudi na wasio Wayahudi, wanaume kwa wanawake, waheshimiwa na wale watu waliodharauliwa. Kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume, Luka anajaribu kugusa paka maisha ya watu ambao wamekataliwa, wameshushwa, anawaleta wote kwenye Injili. Kanisa la kweli ni lile ambalo linagusa maisha ya watu ambao paka wale waliodharauliwa, walioonekana hawafai, walioonekana sio kitu. Lakini tunaona kanisa linakuwa kijiografia, linatoka Yerusalemu, linaenda Samaria, linaenda Yudea, paka mwisho wa nchi, yani Ulaya ya wakati ule, na mwisho paka Afrika kanisa likafika. Tunaona kanisa linakuwa kiitikadi na kiteolojia.
Pendwa mtazamaji wangu, huenda wewe ni mchungaji, huenda wewe ni kiongozi wa kiroho, au unashirikiana kwa karibu na mchungaji wako. Nataka niseme neno hili: ukuaji wa kanisa hautokei tu. Unahitaji mipango thabiti, unahitaji utekelezaji wa nguvu na bidii, na unahitaji ufuatiliaji usiokoma. Narudia tena mchungaji, narudia tena kiongozi, ukuaji wa kanisa hautokei kwa bahati mbaya, hautokei kwa bahati nasibu. Unahitaji mipango, maono, mikakati. Unahitaji utekelezaji wa maazimio, yaani utendaji wa nguvu, pamoja na ufuatiliaji wa kina. Ndipo tutaona maongezeko. Kama tunataka kuongezeka kiidari, tuna ushuhudiaji, tuna aina ya kufanya evangelism mbalimbali. Kama tunataka kukua kiroho, kiuthamani, tunapaswa kuongeza thamani ya mafundisho ndani ya kanisa. Kama tunataka kukua kijamii, aina watu mbalimbali waje ndani ya kanisa letu. Maana yake tunapaswa kuhakikisha ibada zetu na mitindo yetu inawabeba watu wa aina zote. Na mimi nakuombea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Sema tena amen. Kusudi la tatu, kitabu cha Matendo ya Mitume kinaeleza na kutetea kanisa. Pengine Luka aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume wakati Paulo akiwa gerezani huko Rumi. Wakati ulipofika kwa kesi ya Paulo kusikilizwa, Matendo kingeunga mkono kujitetea kwake, lakini kitabu cha Matendo kingesaidia kuwatetea waamini katika maeneo mengine. Kwa tunaona kusudi la tatu la kitabu cha Matendo ya Mitume ni kulitetea kanisa, kulitetea imani. Kusudi la 4 na la 5 ili ni kubariki. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa ili kuwa kiongozi kwa ajili ya imani na matendo, yaani kutoa dira, nini tukiamini na nini tukitende. Kinatupa mwongozo kuhusu kinachotakiwa kuaminiwa na kanisa na kutendwa. Kama watu walijaa Roho Mtakatifu, hilo ni fundisho na sisi tutaliishi. Kama watu waliomba, hilo ni fundisho, tutaliamini na tutaliishi. Kama watu waliokoka, kama watu walihubiri Injili, kama watu waliponywa, mpaka na leo tunayaamini hayo na tunayaishi hayo. Mwisho kabisa, kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa ili kueleza nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya imani. Roho Mtakatifu anatajwa mara nyingi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, zaidi ya mara 50 mpaka 55. Anatajwa kama Roho wa Bwana, anatajwa kama Roho wa Kristo, anatajwa kama Roho Mtakatifu, anatajwa kama Roho mwema katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mimi ninakuita wakati huna majira haya, tafadhali njoo kanisani. Mungu ana jambo kwa ajili yako. Utajazwa Roho Mtakatifu, mito ya maji yaliyo hai, kama maandiko yanenavyo, yatafurika, maji yatabubujika kutoka ndani yako. Bubujiko la ibada, bubujiko la maombi, bubujiko la utumishi, bubujiko, upako wa Roho Mtakatifu utatenda kazi ndani yako. Na mimi nakutia moyo katika jina la Yesu Kristo, Mungu akafanye kitu kipya ndani yako. Matendo ya Mitume kiliandikwa ili kuonyesha nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Nimalize kwa kusema, Yesu anasema kila mwenye kiu na aje kwangu anywe. Kama maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itabubujika kutoka ndani yake. Pendwa mtazamaji wangu, nataka nikubariki sasa wakati huu. Hebu sema tu maneno haya. Nina maneno rahisi sana ya kuomba pamoja na wewe. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa uaminifu wako na kwa neema yako. Niko tayari kutumiwa na wewe katika utumishi huu mwema. Nisamehe dhambi zangu, nitakase kabisa, nijaze na Roho wako. Nipe nafasi nyingine ya kutenda kazi na wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Ninaitwa Hannington Kabuta, mchungaji wa kanisa la TAG. Niko hapa Goba, Dar es Salaam. Ratiba zetu za ibada hizo hapo kwenye skrini yako, na namba za simu zinapita hapo chini. Tutafurahi kuabudu pamoja na wewe. Mungu akubariki. Bye bye. Ukawe na wakati mwema. Amen, amen.